Now you need kitu kingine ambacho shetani atajaribu na hiyo kitu huharibu anointing haraka sana within minutes ni immorality. Sometime utapata Mungu akikutia utukufu wa mafuta. Kuna wanawake wanakutamani. Hawakutamani ulale na wao. Kuna wanaume wanakutamani. Initially hawakutamani ulale na wao. Wanakutamani wasema wanakupenda sana. You are good. Mtu aliyetua mafuta unaanza na kuwa appreciated na opposite sex. Wanasema tunakupenda. Turuhusu tutukae na wewe. Turuhusu tutuguze nywele yako. Turuhusu tutuketi na wewe karibu. Wanaanza to admire you. Kwa maana mafuta huwa inavuta. Now in the process, watumishi wengi hapo tu utagudua kwamba hata kama hutafanya fornication or immorality, the moment utaanza hiyo tabia, utakuwa kama Samson alipotoka kwao akateremuka Gaza kukaa na Dalila. There are times unakuta mwanamume au mwanamuke aliye na mafuta amekaa na Dalila. Hujaanza kuanguka, hujaanza usharati, lakini you admire Dalila around you. Na hiyo ndio mwanzo wa nguvu kukwisha. Maombi naisha na utashangaa kabisa ujanja wa shetani. Kwa maana shetani hajui yote, ni kutafuta siri yako ya mafuta. Bwana sio sana. Na mtu huanguka katika ukawaida sana. For instance, mke wa Potifa. Hii hali mnaonaka katika Genesis 39. Mama huyu akitamani nani? Joseph. Ilikuwa katika ukawaida wa kukaa kwa nyumba. Kwa maana Joseph ndiye alikuwa in charge wa kila kitu. The only thing hakuruhusiwa ni mke. Na ndipo aliambia mke wa Potifa, I am in charge of everything except you. Kwa maana wewe ni mke wa Potifa. Na sasa ile vitu anaangalia ni zile vitu, ni ile vitu mama naye anaangalia. So mnakutana huko, jihadhari kazini na watu mnaokutana hivi hivi walio na tamaa. Jua katika siri kuna mafuta na beba. Jihadhari sana hata kanisani, watu ambao wako na hawana shughuli. Mwanamke unaona amekutamani, mwanaume anakutamani na hamujaenda bali, lakini kile mko nacho ni uhusiano wa ulegevu wa tamaa. Hiyo kianza na kuambia kitu cha kwanza, inaharibu ushirika wako na Mungu, inaharibu ile hali ya Bwana kuwa rafiki yako. Na unajikuta kwamba yenyewe una mafuta, lakini ni mafuta ambao si ile original. Na utakapojaribiwa unajisike, there is no way karama itarudi. Kitu kimoja mtajua, mtu akijihusisha na usherati, na kuambia, na kwa maana ndio temptation ya hali ya juu sana, huvuta huvutwa kwa mafuta. There is no way mafuta yale hurudi vile. No way. Kwa maana utaanza safari sasa ya kutafuta uso wa Bwana, na unapata kwamba hata Mungu kukuamini tena ni shida. Bereni alikuaminia mafuta bure. This time God to trust you again is a great struggle. I tell you the truth. Furahiari mafuto mepewa na Bwana. Furahia ya kidumu. Ni neema tu mepewa. Usikubali unajisi. Usikubali ulegefu. Kwa maana mtu akiwa na mafuta, there's a time tuliongea na pastor moja kanisa lao Nairobi. Sunday pesa ilikuwa inabebwa na G4S. Kwa maana sadaka ilikuwa mamilion, 40 million, 50 million. Kanisa hilo ndio lilikuwa linahudhuriwa na maminister wa serikali. Ainambia agekaa kwa ofisi, mke wa minister fulani anamletea kama milioni 10, anambia hii ni zawadi. Anakaa, mtu anamletea gift from America ya kama 10, 20 million.
aniambia alikataa kupokea hata moja. Alikuwa anambia tafadhali pelekeni kwa account ya kanisa. Akaniambia bishop, ningeisha. You need to be very careful how to keep the anointing. To God be the glory. To God be the glory.